Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, majibu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba sasa kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub swala lake nambari 63 lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwepo kwa malalamiko ya wamiliki wa vyombo vya moto yanayotokana na vyombo vyao kugundulika kuwa na makosa ambayo huonekana kuwa ni madogo madogo, pamoja na uwepo wa foleni wakati wa kupasisha vyombo hivyo. Na sababu kubwa ambayo hupelekea kuwepo kwa malalamiko hayo yanatokana na uwezo mkubwa wa mitambo ya ukaguzi wa vyombo vya moto vilivyofungwa katika eneo la Dole, ambalo hubaini hata makosa madogo madogo yaliyomo kwenye chombo kilichofanyiwa ukaguzi. Baada ya kugundulika makosa hayo, mmiliki wa chombo hutakiwa kufanya marekebisho na kurudi tena kwa ajili ya ukaguzi. Lengo ni kuhakikisha kuwa vyombo vyote vinavyotembea barabarani ni vizima na salama kwa matumizi. Hata hivyo, serikali imeanza kuchukua hatua za awali kwa kufanya ufuatiliaji ili kubaini ukweli wa malalamiko ya uwepo wa foleni, kufelishwa kwa vyombo kwa lengo la kutengeneza mazingira ya kutoa fedha, na pindipo ikibainika kuwa mtendaji yoyote anafanya kwa makusudi, hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini B, Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali haina mpango wa kujenga kituo kama hicho katika mikoa. Hata hivyo, serikali imepanga kujenga kituo kingine kisiwani Pemba kwa mwaka wa fedha 2026-2027. Baada ya kukamilika kituo hicho, serikali itaangalia uwezekano wa kujenga vituo vingine katika maeneo ambayo yataonekana kama kuna uhitaji zaidi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante. Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, haya maswala kabla ya kujibu yapimeni kwanza na kufikiria. Kilio kinaanza na mfiwa. Sasa kama mtu anakuja anacheka ataona kama hujafiwa. Mheshimiwa, serikali imeamua kuchukua hatua za awali kwa kufanya ufuatiliaji. Ni tarehe gani mmeanza kufuatilia swala hilo hadi tunafika hapa mpaka leo? Nipe tarehe na muda wake. Lini tarehe mlianza kufuatilia swala hilo? La pili, je, uko tayari kupokea malalamiko ili kujua kilio hichi cha watu? Lakini kwa nini msiweke mashine angalau inayokiri angalau 90% au 75 gari kama pasi? Leo third mirror imekaa upande kidogo, kisingizio cha kumkwamisha nini mwananchi. Breki imefika mpaka pale, breki inafanya kazi, umefika pale ambapo breki haifanyi kazi. Which is which? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kumjibu masuala yake ya nyongeza Mheshimiwa Jaku kama ifuatavyo. Mheshimiwa, baada ya kupokea wizara masuala haya ambayo yanahusiana na malalamiko ya wananchi, wizara tayari imeanza kufanya ufuatiliaji. Hata hivyo, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Jaku kwamba kituo ambacho kinafanya inspection za magari ni kituo ambacho kimefungwa mitambo ya kileo, mitambo ambayo inaweza kuidentify kila kosa ambalo lipo katika gari. Na Mheshimiwa Spika, nieleze tu pia wananchi kwamba tulichokizoea ni mazoea kwamba magari yalikuwa yakipasishwa manual. Kwa hiyo wananchi wengi bado hawajazoea kutumia mifumo, ila nitumie fursa hii kuwaomba kwamba tutumie hii mifumo kwa sababu ndio dunia sasa hivi huko ilipo, na inawezekana gari imekwenda pale kufanyiwa inspection, ni gari mpya ambayo ni 0 kilomita, na hayo yanatokezea kwa sababu mfano mmoja ni magari yetu haya ambayo yanatumia umeme. Ni magari mapya ambayo yameletwa kufanyiwa inspection, magari 27, lakini kulikuwa kuna makosa madogo tu kwamba kulitakiwa kufanyika adjustment ya breki, na breki kiutaratibu zinatakiwa ziwe 40%, zilikuwa zipo 27%. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hatuna makosa ambayo yanaendelea kufanyika barabarani, na lengo si kutoa offense au kuongezeka ukusanyaji wa mapato katika masuala barabarani, isipokuwa kutuhakikishe kwamba tuna magari ambayo yapo salama kwa matumizi ya binadamu, ila mifumo inayotumika ni salama na mifumo ambayo ipo rahisi kwa mwananchi kutumia, kwa sababu unaingia mwenyewe online,
unaomba appointment ya kwenda kufanyiwa inspection ya gari lako. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu nilichouliza na jawabu silo chouliza. Mheshimiwa, majibu sote tumeyasikia, yalikuwa vizuri tu. Mimi nakuomba unyanyuke Mheshimiwa Jaku, kwa sababu nakupa nafasi ya kuuliza swali lako linalofuata kwa wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Jaku, swali linalofuata wizara hiyo hiyo ya mawasiliano. Muulizaji wewe. Mheshimiwa, niko tayari kusikiza majibu. Asante Mheshimiwa Waziri. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub swala lake nambari 64 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa upatikanaji wa miundombinu rafiki inayowezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za mazoezi ya mwili kwa ajili ya kuimarisha afya. Aidha, wizara inatambua kuwa barabara inayoelekea pwani ya Kizingo kutoka Kilimani Bar ni muhimu kwa wananchi wote wanaotumia maeneo hayo. Kwa kuzingatia kuwa barabara hiyo ilijengwa kwa kifusi tangu mwaka 2020, ni lazima uhitaji wa matengenezo. Hivyo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaijumuisha katika mpango wa matengenezo ya barabara za ndani ili ijengwe kwa kiwango cha zege, lami au paving blocks. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, timu ya baraza inakwenda pale inapita, na kule kama kuna kituo cha afya, kuna watu wanachukua wazee wao kutoka barabarani kuwapeleka kule kwa kuwabeba ambapo haielekei, na njia tayari shakatika. Hili ni jambo la dharura. Na sadaka njia mambo matatu: ukakuta kitu chafu akiondosha kwa pembeni, unatembea chini kuangalia chini, ni sadaka kubwa. Ni lini tufuatane mguu kwa mguu ili usije ukapata shahidi wa Kinyamwezi uende ukaone uhalisia. Lakini kwa kweli hata watoto wadogo wachimbwa mashimo mle ndani kutia mchanga ipate kutembea, hali si nzuri. Hili ni kuombe, chafanya mambo makubwa serikali, tushukuru, alhamdulillah. Hili naomba hatua dharura, na barua ishakatika tayari sasa hivi, uvuke pale. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tutambue tu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia uongozi wa mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ana nia thabiti na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba kila kichochoro, kila njia ndani ya Zanzibar hii inajengwa. Na kwa taarifa tu kwamba tokea 2020 hadi kufika sasa zimeshajengwa takriban kilomita zaidi ya 1084, na kwa mujibu wa ilani ya utekelezaji kutoka 25 kuelekea 30 tuna mpango wa kujenga zaidi ya kilomita 850. Mheshimiwa Jaku, ni kuhakikishie tu kwamba ombi lako la kwenda kutembelea eneo husika tumelipokea, na kama wizara tuko tayari kufanya ziara sehemu hiyo kwa lengo la kuangalia athari zilizopo, lakini kwa maeneo yote ambayo yana uhitaji wa barabara basi maombi tumeshachukua na tutayazingatia kwa ajili ya kufanyia utekelezaji. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante.